Mzee angalia. Sasa mimi nimeshakwambia kuja tarehe 33 mwezi wa 13. Kazi tunakupatia. Na pesa yote kilia utapata. Ama tarehe. Na kuna mwezi wa 13 na miezi 12. Kuna miezi 12 mwisho. Kuja basi tarehe 33 basi. Hakuna tarehe 33. Iko nini? Inafika tu 30. Sana moja ikitola inakuwa 32. Wewe ile miezi inaisha 31. Toa siku mbili uongeze hii miezi itakuwa ngapi? Angalia mtapunguza bei. Na mnunue ile kitu mnaweza nunua. Ile mwezi iliisha. Ile mwezi iliisha na siku ngapi? Imeisha na 30 days. 30 days. Kata siku mbili. Ongeza kwa 31 ile ya 31. Itakuwa siku ngapi? 33. Umesema ni kati. Sawa tu. Sawa baba. Rudi tarehe 33. Sawa. Mimi hapa najulikana kama Meso Baba. Meso Baba. Kuja pale. Hiyo jua kali ukipita Alijazera karibu na maziwa unapita mimi alafu nateremka kwa maziwa. Sema tu Meso Baba. Meso Baba. Ule mtu akunyoresha magari. Heavy accident yeye. Heavy accident. Ile iliua watu ama ile haijaua? Hata ile imeua ndio natengeneza sana. Hata watu wanakuja kuniuliza hadi. Kwa hivyo wewe ni Illuminati. Hapana, siombei watu. Amezo Baba. Amezo Baba. Amezo Baba. Anatengeneza. Anatengeneza zile magari zimeua watu. Ile imeua sana. Uliza ameangusha gari ngapi? Nilikuwa niko na Illuminati, singekuwa nimevaa hivi, nilikuwa nimevaa suit. Cheki ukiangalia hii gari. Hii gari ukiangalia sasa hii. Imeingia accident ama haijaingia? Hebu inspect hii gari sasa hii. Illuminati Baba. Amezo Baba. Pande accident ijaingia, ngoja niangalie pande ile. Angalia pande nyingine. Nimeambiwa mwenye nimenunua kwake ameniambia iko na accident ya kioo. Hii imegonga nini? Imegonga punda ama mbuzi? Kiangalia hivi. Hii iligonga mtu. Baba mwenyewe. Hii haijagonga. Hii haijagonga. Haijapigwa accident. Sawa mzee.